guys, welcome to Street Engagement Week. And today we are here at Chebukaka. Chebukaka, tumekuja kutembelea wana bodaboda. Kuna maswali ambayo tunaenda kuuliza. Mwenye atapata right, tunaenda kumuuliza wale kitu. Habari yako? Okay, mimi naitwa Charles, naitwa. Gavin Mkecho. Ah, nakuona ume mbona sana ni baridi hapa. Hiki tu ya kutoka Sawa, niko na maswali tatu. Ni unapata like na kupata zawadi. Niambie, ground nut ni nini? Ground nut ni nini? Ground nut ni nini? Pangu kwa sauti? Njuk. Guava ni nini? Guava ni nini? Ile kushinda. Sawa, unataka ujibu hizi metali mbili. Ninacho lakini sikioni. Ninacho lakini sikioni. Kwa sauti? Mugogo. Lako, ninakukwangu na anatagia mibani. Ninakukwangu anatagia mibani. Thank you very much. I'm getting your reflector like a dog shade. So today, today, not tomorrow. Today. Okay, Bernard, Thank you.
Bye bye.